Watawabaki huru ndani ya hii soko. Mali popote hii neno inafikia watu watawachiliwa huru. Pigeni jemadari makofi kama tuko pamoja. Pigeni Yesu makofi kama tuko pamoja. Yesu asifiwe. Haleluya. Pigeni Yesu nuru moja. Napenda hiyo neno wapenda. Napenda hiyo neno. Tukianza na mstari wa 14. Now after John was put in prison, Jesus came to Galilee, preaching the gospel of the kingdom of God, and saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Prepare ye and believe the gospel. Nataka upende hapo. Wapendwa, nataka upende hapo. Hakuna mhubiri atakuja katikati yetu bila kutuambia tutubu dhambi, bila kutuambia tuwache kutenda mabaya. Huyo mtu aita yeye muongo. Toka karibu na mimi. Najua wengi watakuja wakifundisha baraka. Watakuja wakifundisha watu watoe wabarikiwe. Watakuja waseme watu wapande mbele. Ukiona mhubiri kama huyo mpendwa, kutoa sio mbaya mpendwa. Kupanda mbegu pia sio mbaya mpendwa. Lakini wakora wamechukua hiyo verses. Hiyo verses ndio wanatembea naye. Wakijivaa vizuri wanajigamba. Wakitembea na vipaza sauti wanajigamba. Lakini chambo ile nataka kuambia mpendwa. Kama hawezi kukuambia wache dhambi. Kama hawezi kukuambia utubu dhambi zako. Kama hawezi kukuambia dhambi ni mbaya. Kama hawezi kukuambia chama chafu Mungu ni chukizo kwa Bwana. Huyo mtu ni fake prophet. Huyo mtu ni fake pastor. Kataeni watu kama hao wapendwa. Kwa sababu hii soko acha nikuibie siri. Mungu tayari ameshuka ndani ya hii soko. Mimi mhubiri kama pastor najua katika maisha yangu. Kwa sababu nimeona uwepo wake akishuka. Lakini Mungu akishuka mahali, hata mhubiri pia kwanza anabadilisha mwenendo wake. Kama alikuwa chini anamweka juu. Leo nikitembea wapendwa, nikianza hata kutoa shuhuda wangu, uwezi amini mahali Mungu ameniweka mahali pasa hii. Pigeni Yesu makofi. Jambo ile nataka kukuambia mpendwa, sio shuhuda.
vita lazima tubebe, tubebe all weapons for warfare. Lazima tubebe Biblia yetu, tuende naye katika kazi ya Bwana. Nataka kufundisha juu ya jambo hili kidogo katika kitabu ya Mark. Tuende katika kitabu ya Mark ama Mariko, Saint Mark. Saint Mark ama Mariko. Tuende kwa kitabu ya Mariko, nitasoma verse kidogo, alafu nitafundisha kidogo, tuombe Mungu alafu turudi kwa biashara. Kitabu ya Mark, Saint Mark, chapter 1. Nitasoma mstari michache. Mark 1, Mark chapter 1, and verse, tunataka tu answer na verse 15. Lakini unaweza answer na verse 14, yopate mzuri. Nataka ni chukwe jambo, yunifundise kidogo. Verse 15 inasema hivi. And saying, the time is fulfilled. The kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Napenda yo verse. To end katika verse 37. Io 2 chapter verse 37. And when they had found him, they said unto him, all men seek for thee. And he said unto them, let us go unto the next towns, that I may preach there also. For therefore come I forth. Watch out to ombe. Asante Bwana kwa neno ya siku ya leo. Tasama watu wako wamesanyika pamoja, wanataka kusikia kutoka kwako. Asante kwa sababu Jehova umeshuka katikati yao. Nena pamoja nao Bwana mabwana, unitumie kama chombo wakati neno lako linapitia kwa ulimi wangu. Siwache nisimame peke yangu Bwana mabwana, bali naomba mkono wako katika kila chapa. Wakati nanena kuhusu neno lako jamadari, washa unene pamoja nami na unitumie siku ya leo tena katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Tupige Yesu makofi. Basi wapendwa, Mungu anatujalia mazuri. Mungu anatupenda.
Amen.